Then the other side in the bathroom, toilet. I love the curtains. Beautiful. Kitaka out shower. Kwanza. But sasa ukianza kutoka, kwanza unatoka uzime kabla uzime maji. So unatoka kama maji na unaacha tu halafu ufungulie maji. Tanya ukitaka kuzima maji kwanza unatoka uzime hii. Hii ni yako. Na tano na kato kidole hapo usiku. Nina kujiza warembo. Fanya makeup hapa. Well, you're happy. Yeah, it's really beautiful. Interesting.